Ndio maana sema mama angekuwepo hai tu mimba. Yaani kwanza mama yako toka kafa napata shida. Nikikutana na babako barabarani ananinywea kasusu. Sijakaa sawa nakuta kenda dukani kaenda kuchukua mafuta ya nazi. Nikamuuliza shemeji vipi? Mbona unajiandaa? Kasema oh bwana shemeji samahani nikikuona wewe unanichanganya umefanana na marehemu mke wangu. Wewe mambo yenu ya kunifananisha na marehemu nitakuja kuumiza mtu. Mjomba, unakuja unaniandama na maneno, yani kama nina msumari kwenye moyo wangu, wewe unashindilia zaidi ule msumari unichome zaidi. Kwa sababu nimekuita ili unifariji, lakini sasa unifariji na unaongeongea tu vitu vyako. Ah. Ah, twende taratibu mzee. Eh bwana, oya. Mimi naweza kukufariji. Ah, twende nikakufariji. Eh? Kumjomba unanitukana. Wewe unataka nikufariji, niko tayari. Twende nikakufariji mzee. Mambo yasiwe mengi tusizunguruke zunguruke wakaja kukufariji watu wengine. Mimi niko tayari na kufariji na unatulia baridi barafu na unanyooka. Sawa ile shida. Pole. Sawa. Ndio maana mimi katika pita yangu, yani kama kuna kitu kilinistua tu. Sio unielewa? Kwa sababu sisi watu wa mizimu. Yani nikaona kabisa kuna kitu kimetokea. Umeona? Roho ikaniongoote, kaniongoote, kaniambia rudi nyumbani. Maskini ya mungu baby unaumwa. Kumbe tuko ni mungu. Wata shumia kurafu. Kono si mbe mbele zende ya kubaki baki. Yalu unamalisa na ibada wote. Shumia. Mbele ya kubaki baki. Sabuti ya mungu. Poe sana mke wangu. Pole sana na Vanda kama Vanda kukweli. Vanda boy, toka tuko shuleni. Ya tunajua ni mtu wa huruma. Umeona ni mtu wa upendo kwa watu. Kuwepo kwa Vanda hapa, meneona kwa mba. Kwanza mekwa kitu kizuri pia. Siu menelewa. Na swala kubaki hapa, meneona kwa mba hino halina shida. Siu menelewa. Sasa mgangu wa sebe zile na kulikumbusha mimi. Lakini sawa, kulikumbusha unawajibu. Sabe, acha mimi ni kuwacho pumziki. Sasa, sumemeza na nombo pumziki. Sawa. Sawa, usiani. Ya nita kwa na kupigia simu kaba zijafiga kata kazi. Kole. Na kupenda kini. Kuna na mingi. Bye. Thank you.
Chao. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Ni mke wa mtu. Eh? Unarudi saizi saa ngapi? Chao, nakupigia simu yako upatikani mama. Wow. Haimezima chaji. Sindio? Lakini chao, lakini najua mimi kosa langu. Kosa langu ni kukupenda wewe. Wewe unanipenda mimi? Naongea na unampenda nani? Naongea na wewe unanipenda mimi? Sasa ukweli si unajulikana, nikupende mara ngapi? Kama chao kama ndani, ingia ndani, paki kile kichwa chako na uondoke. Upo? Sawa kweli? Chao. Chao. Pezi. Lakini nahisi kuna mtu ananichiti. Kuna mtu itakuwa tu amempata nje. So hivi hivi tu. Chao amebadilika. Wanajua kwa vile mimi nampenda. Kutoka ndani ya moyo wangu. Chao. Chao. Usinihurumie bibi, hurumie moyo wangu. Usinihurumie bibi basi, hurumie hata nafsi yangu chao. Mungu wa mapenzi zingine. Bwana kama unavyoniona hivi. Sasa hivi bwana natembea na zurura kama hivi. Namshukuru Mungu hadi tumekutana tena. Na nilikuwa nataka nikupigie simu nikujulie hali ndugu yangu. Lakini nikasema nitakupigia jioni. Ehe, sikiliza bwana. Yaani mimi kama unavyoniona sasa hivi hapa. Natembea na zurura. Lakini kwani umetokea wapi? Mbona kama huko hauna amani? Ndugu yangu wa Vanda. Yaani mimi hapa sielewi, nimechanganyikiwa kweli kweli. Mimi bwana hii safari nimetoka kwa Chandimu. Kwa mganga Chandimu. Kitu ambacho kinachoniumiza mimi, wanataka nipate dhambi nyingine. Na mimi sitaki dhambi nyingine. Kwa nini nipate dhambi nyingine? Kwa kwanza mimi nimemuua kweli. Na wewe Chandimu ndio kanifanye mpango. Na sasa hivi tena mwingine ananifatafata. Ah bwana, hebu niambie ukweli. Mbona kama unanifumba fumba? Kwa nini ni muuaji umedhani ni kuuaua bwana? Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi kwa swala la mke wangu, mtu akilichukulia tu mke wangu mimi namuua. Kama ule wa mara kwanza. Sio mnaelewa? Eh. Na nimetoka kwa Chandimu hapo nikamwambiaje cha kufanya hapa, mimi sitaki nimjue na sitaki ramli. Mimi ninachotaka kutokana mimi ndio nateseka na mke wangu mpaka sasa hivi. Mimi unyumba sipei kwa wakati. Chandimu amesemaje? Amesemaje Chandimu? Amesemaje? Ah, hizi zilofanyika mimi hivyo hapa ndio nipo kwenye pilika pilika hapo, naenda kwa mama nani kule, nikaangalia kuku mwekundu. Nikimpata na jogoo mwekundu Jumamosi ndio jambo. Sio mnaelewa? Nani kwa nani kuku mwekundu? Jumamosi mimi tutampata huyo kuku mwekundu. Tutampata kuku mwekundu. Basi hapo itakuwa vizuri. Tushirikiane bwana ili jambo. Tutampata huyo kuku sasa. Kwa nini shemeji yako anatekwa? Anasema Jumamosi, kwani usiende wiki ijayo huko? Ah, Jumamosi ni wanasema ndio Jumamosi, yani nani tu Jumamosi huyu. Unajua akisema swala la kumuua, yani mtu anakufa haraka mapema mapema. Jumamosi ndio tukio. Na mimi niwaambia usimwangalie yule. Uwa. Mimi bwana wewe nipate dhambi kwenye mapenzi. Vanda boy, kwenye mapenzi mie bora nipate dhambi. Potele ya Mungu. Mimi mnajua mwanamke anauma kiasi gani? Ndio. Eh? Eti. Wewe kama wewe ingekukuta ingekuaje? Yaani uko sawa. Ni check, yaani mfano kama inakukuta wewe na kweli. Nimechanganyikiwa. Sasa nimechanganyikiwa sababu na watu.